ilimfanya kanikia kosea amani. Alirudia kuisoma tena na tena. Usimwamini Matula, lakini kwa nini? Matula alikuwa rafiki yao au kulikuwa na jambo ambalo Kanikia kulijua? Wakati huo Kiulizo alikuwa akimfuata Matula kwa mbali, hakutaka aonekane, alitaka kujua. Rafiki yake alikuwa akienda wapi kila usiku. Matula alifika kwenye nyumba moja ya zamani, Kiulizo akabaki nje. Dakika chache baadaye alisikia sauti ya mwanaume. Matula, umeleta kile tulichokubaliana. Kwa sauti ya hofu, ndio, lakini hii ndiyo mara ya mwisho. Kiulizo alishtuka, moyo wake ukapiga kwa nguvu, akaanza kujiuliza Matula alikuwa ameingia kwenye biashara gani ndani ya nyumba. Mwanaume yule akasema, ukianza kutafuta pesa kwa njia hii naona unapata maji kurudi nyuma. Karibu tu enjoy. Matula akanyamaza. Daddy, sorry kwa kuja bila taarifa. Akasema kwa sauti iliyovunjika, zangu pia mkijijini na nahitaji pesa. Sasa sina chaguo. Kama kiasi cha shilingi milioni 2, nikasema hapa nikimwambia Daddy aliposikia maneno hayo, please can you do it? Alirudi nyuma taratibu, lakini mguu wake ukagonga chupa iliyokuwa chini. I said Clocky, ni mambo yetu. Sauti ile ikasikika ndani ya nyumba. Matula akanyamaza, kisha akasema kwa sauti iliyovunjika, nahitaji pesa. Nyinyi vijana mnaotaka kushindana, Kiulizo aliposikia maneno hayo, huwa inawakosti sana. Alirudi vijana wengi wanatoka shamba taratibu, na kuja Dar es Salaam, lakini kwa lengo la kutafuta, lakini matokeo yake ukagonga chupa iliyokuwa chini. Na sharti la kizuri lazima sauti ile ikasikika ndani ya nyumba. Wewe kwangu kama utataka kuwa kama mwenzio, umiliki pesa, nyumba, magari, karibu sana. Nani yuko nje? Kiulizo akakimbia kama yule, mimi huyu. Alikimbia bila kugeuka, hata mwenzio alikuwa kama wewe, lakini hakujua njaa mbaya sana. Najua alikuwa amemwona, na sasa alijua